Baada ya miezi kadhaa ya kampeni za kisiasa za vyama mbalimbali, hatimaye iliwadia siku ya kuiandika upya historia ya taifa hili. Wakenya wengi walijitokeza asubuhi na mapema sana kuwapigia viongozi wanaowataka kura katika vituo mbalimbali kote nchini. Katika shule ya msingi ya Likoni tunapatana naye mpiga kura Michael James Mulwa, anayesema kwamba licha ya kujiandikisha kama mpiga kura kituoni humo, hakufanikiwa kupiga kura. Sababu kuu ikiwa hakuweza kutambuliwa na tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kama mpiga kura kituoni humo. Nilikuwa nikipiga kura miaka yote, lakini kwa mwaka huu nimeshangaa sana. Nilijiandikisha kura mwaka huu na kadi ya kura ndio hii. Nimekuja na kitambulisho changu ndicho hichi. Lakini katika kuzunguka kila mahali hakuna jina langu. Mara ya mwisho ikabidi niende kumuona mkubwa ambaye ni supervisor hapa. Nilipomweleza habari hizo, tukaenda mpaka kwa mitambo. Wakijaribu kuweka kidole changu hakuna jambo lote linatokea. Wakiangalia kwenye vitabu hakuna jambo lote linatokea. Kitu kinachonishangaza ni kwamba IEBC wananyima baadhi ya wananchi haki zao za kupiga kura. Nimejaribu kuwatafuta wakubwa wa IEBC lakini sikupata majibu ya kuniridhisha. Wakasema kwa vyote hutapiga kura. Na kadi ya kura nimepatia hapa palikoni ambapo nimekuwa nikipiga miaka yote kura. Masaibu sawa yameweza kumkumba Zuma Mwandoko, ambaye pia ni mpiga kura kituoni humo, lakini hakuwa na mafanikio hayo. Kuja asubuhi nikakosa jina langu, sasa sijui nitafanyaje. Kama jina imekosekana na hapa ndio napiga. Sijui nitapiga wapi, maana hapa ndio huwa napiga. James anaendelea kusema kuwa haki yake ya kikatiba imehujumiwa na sasa amepoteza fursa muhimu ya kuchangia katika uongozi wa taifa hili. Sielewi sababu kwa nini kuninyima haki yangu ya kupiga kura. Kwa miaka mitano nitakuwa nimepoteza mambo mangapi kwa kukosa kupiga kura? Ni mambo mengi sana. Kwa hiyo nataka serikali ielewe na wananchi waelewe at large kwamba kuna baadhi ya watu wananyimwa haki zao na IEBC za kupiga kura. Sijui wakaombe wapi hizo haki. Hapo ndio tunashindwa, pengine watatufafanulia zaidi kule tutapata hizo haki za kupiga kura. Mara nyingi nimekuwa nikipiga hapa Likoni primary na sijawahi kubadilisha tena. Sasa kwani walikuwa naajiri watu wasiojua kufanya hii kazi au ni makusudi yanafanywa? Hapo ndipo sijaelewa. Aidha, Melvin Mwanisa vilevile amekosa kupiga kura kituoni humo. Hii ni baada ya kufahamishwa kwamba hajasajiliwa kama mpiga kura katika kituo hicho na badala yake yeye ni mpiga kura wa Kinango. Ni kauli ambayo haelewi vipi anaweza kuwa mpiga kura wa Kinango ikiwa amejisajili katika shule ya msingi ya Likoni. Nilikuja hapa saa 12 kupiga kura. Nikaangaliwa kwa simu kwa system, nikaambiwa niende room number 1. Nimeenda number 1 pale, nimepanga laini pale, nimefika number 1, kuingia ndani naambiwa yangu ni ya Kinango. Nimerudi nimetoka nje kuuliza wakubwa waniambie niende number 11. Kwa number 11 wananiangalia waniambie rudi na room number 1. Nikaenda kwa mwenye kumwambia niangalia na niambia niende Likuyani. Hasa nashindwa nitaenda wapi? Si hapo nimenyimwa haki yangu. Kuna sehemu walitembea watu wa kutembea ukiuliza kura yako ni ya wapi. Nikaangalia kwa system niko Likoni primary. Lakini sasa hivi naambiwa ni Kinango. Sikia uchungu sana kwa sababu kura ni haki yangu mpaka nipige kura. John Vincent, Runinga ya Al Shifa kutoka Likoni.